Kwa majina naitwa Restuta James. Mimi ni mkazi wa Rwamishenye Kamizirente. Ndo Dorosera huyo aliyeuawa, Dorosera Adolf, na mwingine mdogo kabisa wa mwisho Datius Rwegasira. Tukakaa baada ya mwaka juzi 2023-24 ndo akasema sasa hapa mama, hapa angalau tuinue kachumba kamoja uwemo. Baadaye tuanze kufanyaje, kutafuta polepole tukujengee nyumba upate sehemu nzuri ya kufanyaje ya kuishi. Kwa hiyo ndo akajenga hako kachumba kamoja. Nikawa naishi humo na wajukuu wangu, watoto wake Doro, maana ameacha watoto 3 wa kike na kajuku kangu kengine kamoja ka Datius. Kwa hiyo nikakaa hivyo. Nikawa natoka hapa naenda barabarani natafuta 100, 200, naenda kulima hivyo hivyo na wanangu. Huyu Datius akaenda akasema mama, acha nibadilishe mazingira niende kutafutia sehemu kwingine, maana yeye kazi yake ni mpambaji. Akawa ameenda. Nikakaa. Tukakaa vizuri na mwanangu. Ndio hivyo tarehe 4 tulikuwa wote pale barabarani tunatafuta 100, 200. Muda wa saa 3:30 usiku tukaagana. Yeye akaenda, alikuwa amehamia kule juu Kibeta. Mimi nikarudi. Nikafika hapa tukara na wanangu tukarara. Ile saa 11:30 alipofika, sisi tulikuwa na tabia, mtu anapofika anamuuliza mwenzake umeshafika? Yeye akanipigia simu, mama umefika? Namwambia nipo nakula, na yeye akaniambia yupo anakula. Ndio neno lake la mwisho na mwanangu, sikupata neno lake lingine. Nikarara ile saa 11:30. Saa 11 kamili ndo nikapigiwa simu, mama uamke. Nikauliza kuna nini? Na ninapigiwa mtu kutoka Kyakairabwa. Ananiambia mama umelala, uamke. Kuna nini? Akasema kuna tatizo. Nikazani watoto wake wamefanyaje, wanaumwa. Nikaamka. Baadaye nikaenda nje nikasikia kama tumbo linauma. Nikaenda nje, natoka nje nafika hapa nikakutana na Katibu Kennedy, Katibu Hamasa na vijana wengine sikuwatambua, walikuwa kama vijana 5 au 6. Nikawauliza kuna nini? Wakaniambia mama, hapana, ila cha kufanya ujiandae uvae. Tunaenda government Doro, amepata matatizo. Nikawauliza tatizo gani? Wakasema amegombana na mtu, amemchoma kisu. Nikawauliza, mbona mwanangu aendagi usiku? Mbona sio mnywaji wa pombe? Akasema wewe hapo. Nikasikia kama nguvu zimeniishia, nikaanguka chini, wakaniamsha. Lakini wao walikuwa wameshajua kwamba wamemuua. Kaenda government hayupo. Ndio ile saa 12:30 wananipeleka mochwari na mkuta mwanangu, wakanizuia nisiingie ndani kumuona Doro. Ndio mara yangu ya mwisho kumuona mwanangu tarehe 5. Nilimuona tarehe 4 mwezi wa 9. Tarehe 5 nilimkuta mochwari. Sina neno aliloniambia, hajaniambia mama nimeuawa kwa sababu hii au nimefanya hili. Hajaniaga wala tujambizana kitu chochote. Walianza wakanunua baadhi ya tofali kidogo, kulikuwa na mchanga, lakini sasa muendelezo ukawa haupo, na baadaye Mungu akawa amemchukua Doro, ikawa tena zoezi lifanyike. Lakini baada ya kufika hapa tulivyoona haya mazingira, kwa kweli yalitusikitisha kidogo. Tukasema badala ya kuja tu kumtembelea kumuona na kuondoka, badala yake kama umoja wa vijana yatupaswa tufanye jambo. Nashukuru vijana wa Rwamishenye walilipokea hilo kwa nguvu zao zote, na moja kwa moja wakaanza michango walicho nacho. Wapo waliochangia shilingi 10,000, wapo walioahidi kuchangia simenti 1, 2. Basi hatimaye baada ya kusanya michango kidogo tukawa tumekubaliana kwamba leo tuanze zoezi rasmi. Lakini kiupekee kabisa Mheshimiwa mbunge ametusapoti sana. Mheshimiwa mbunge ametoa tofali 300 ambazo hizi hapa zinaendelea kushushwa na leo anakabidhi rasmi. Mheshimiwa Johnson Mtasingo ofisi yake imechangia matofali 300 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Sasa naomba ofisi hii, wadau wa Bukoba kama walivyosema hapo awali, tujitoe. Upendo unaanzia sio ambacho ulikuwa nacho wewe. Mimi kwangu, kesho kwa yule, kesho kutwa kwa mtu mwingine. Hauwezi ukajua kesho yako hapo baadaye. Tunawaomba ndugu wananchi mjitokeze kwa wingi kama alivyojitokeza mbunge wa jimbo la Bukoba mjini.